Karibu Diba TV. Bana mtazamaji wa Nilipata TV, mimi ni Kasamalu, Kasanova, Kasamalu _ jina langu pale Instagram. By the way, leo nimekusogezea exclusive interview. Interview fulani ambayo ina unyama sana. Watu wengi tunatumia boda boda kama tuko tumechelewa kwenye safari zetu za kila siku, lakini pia boda boda ni usafiri ambao unawapa ajira vijana wengi sana mtaani. Sasa leo hii nakuangushana jamaa ambaye boda boda kama ndo kipaji chake, naweza kusema kama ni ajira yake na umaarufu ambao ameupata kupitia boda boda. Anaitwa GHB. E bana, mambo vipi? Kama kawa bro. Shwari. Shwari bro. Mzee wangu unatembea na pikipiki sana mpaka tunawatisha. Ya kawaida, si unajua kwetu ndo kipaji, yani ndo kipaji ambacho Mungu alichotubariki. Familia nzima? Hapana, peke yangu. Ah, mimi nataka nifahamu huu tundo ambao unao sasa hivi ulianzia kipindi gani? Ianza muda, nilianzia toka shule, toka nipo shule. Nipenda sana kufanya. Ndio maana nafanya mpaka leo. Nataka nifahamu for the first time unaanza utundu tundu huo. Kitaa kilikuwa kinasemaje? Haikuwa rahisi kwa sababu mara kwanza nishapigwa sana mtaani. Alafu na pia nilipokuwa najifunzia ufundi, fundi wangu alikuwa hataki. Maana kifika hapo Jumapili kulikuwa kuna ride out. Alikuwa hataki niende maana anaongea wenzao kwa Arabu wanaweza kupata matatizo. Wakasaidiwa na ndugu zao kaenda India, wewe Mwafrika tu afu beach boy tu mtaani. Ikichako tokea kutokea na kuaje. Kwa miayusho. Kwa hiyo kubungumu sana lakini ndio hivyo hivyo. Haikuwa rahisi. Mimi nataka unielezee ulimshishishi vipi huyo boss mpaka akaamua kutuachia pikipiki na sisi tuanze ku ride guitar. Ilikuwa sio rahisi maana nijifunza pale ufundi, nijifunza ufundi. Japo alikopoa nakataza mimi nitoke, maana nilikuwa lazima pikipiki najifunzie hivyo hivyo. Paka baadaye nikapata pesa kuna pikipiki yangu. Ya, ndiko kama hivyo yani. Lakini yani ikopo ni ngumu, sio rahisi sana kama mtu anavyozania anaweza kuchukua rahisi rahisi tu. Sababu nimeacha shule. Sina mtu ambaye kusema anaweza kanipa hela nikanunua pikipiki, ila mimi mwenyewe tu kukomaa katika ufundi. Na nikiamini ipo siku moja katika ufundi nadhani nikapata hela kununua pikipiki. Yeah. Ah, kwa shule uliacha shule mzee wangu? Yeah, niacha shule. Ilikuwa form ngapi au darasa la ngapi? Nimeacha shule miezi ya kwanza kuingia darasa la 7. Eh bwana, mapema sana mzee wangu. Yeah, yani ndio hivyo za wakati huo ndio nikupo mimi mda huo bike ndio ishakuwa inaelekea kwa life ya, unajua. Oh, baada ya kuacha shule nataka nifahamu wazee walisemaje au jamii pia ilikuchukuliaje? Kuona kama ni mtu fani ambaye miayusho sana. Yeah, ilikuwa miayusho. Sema mama alipambania kombe sana sisteli, nishapigwa sana. Sema next time naona bimdashu mwenye akambia bwana aliota kwamba aliambiwa niache ndo ponia ponia yangu. Kwa hiyo mkuu alivota pale bwana mwache mtoto ndo ikawa ponia yangu. Yaani ndo kwa ponia yangu bwana akambia mtoto mwache tu kama kipaji chake ndio hicho mwache. Mimi nataka nifahamu je, unajuta kwa nini uliacha shule mapema? Hapana, siwezi kujuta ila napenda watu wasome, shule ni muhimu, shule ndo kila kitu. Ila pia sometimes Mungu anaweza akakutoa kwenye shule akakuweka upande wa pili afu ndio kaa ndo njia yako kutokea. Mimi nataka nifahamu waendeshaji wa pikipiki duniani wengi sana ambao wanafanya mchezo kama yako ni matajiri maarufu. Je, ushawahi kuvuka boda kidogo kutoka Tanzania kwenda nchi nyingine? Wanatamani one day yes, lakini na mimi on God yani kila kitu kilikuwa kwa fresh kwa sababu mwanzo unakuwa gasku yote mgumu kwa sababu mara kwanza nishakatazwa katazwa sana, lakini leo hii mama anaona saa nyingine napata michongo nini nafanya. Kwa hiyo mimi pia nalizika, lakini naamini kwamba akutegemea hivyo. Kwa hiyo naamini kwamba mdogo mdogo ndio mwendo. Mchongo gani ambao shie kupata kupitia kipaji ambacho unacho afu ukapata pesa nyingi sana ukasema yes na kuvunia kwa kitu ambacho tunachokifanya leo hii? Ya, tunashutigi nyimbo. Tunashuti nyimbo, na shuti movie na inatokeaga tunaenda kufanya show viwanjani, mikoani, shenda Geita, Mwanza. Shenda na pikipiki? Ya tunapakia, shenda na wasanii kibao kina Jinako, na wasanii kibao, tunaenda gawa, tunafanya kazi. Pia tunarudi na pesa, kwa nashukuru Mungu, tunapata pesa. Hivi ile ngoma Conboy inaitwa Super, ulikuwepo mule ndani? Super ni kwepo. Niliona utundu. Mimi toka siku ya kwanza pale nilikalili sura yako mzee wangu. Ya, unyama ni mwingi. Unajua jamaa ni mnyama. Kwa video yake alifanya kinyama sana, unajua? Mimi nataka nifahamu, ushia kutembea umbali gani na pikipiki lako yani?
Pikipiki. Sio kutoka nje ya mkoa, let's say. Pikipiki spend lei sana barabarani kutembea na pikipiki. Ila na uwezo kutembea vyovyote ninavyotaka. Mimi kama nishatukaga kutoka Tanga mpaka Arusha na nikazunguka nje ya Arusha mpaka nikatokea Dodoma. Kuna uwezo kuzunguka mbali mrefu sema sipendagi sana sababu vifaa vya kutukinga na upepo vinakuaga hamna. Kwa unaweza kujitafutia matatizo kupitia safari. Okay, mimi nataka nifahamu pati ya changamoto. Tunafahamu kile kitu ambacho tunakifanya duniani ni uga kina changamoto. Nataka nje changamoto ambazo unakutana nazo mara kwa mara. Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi. Kama nishavunja mkono, simama mkono. Bana mkono. Ya yote kawaida. Ya nashukuru Mungu ru serikali yetu inapambania sana muda wote tu tunavaa helmet. Helmet muhimu. Kwa nikapenda sana kusii watu ambao wote wanaendesha vyombo vya moto kama pikipiki, gari unahitajika funge mkanda na pia pikipiki unahitajika uvaa helmet ngumu kama hii. Hivi ajali gani ambayo sio kupata kubwa? Yaani mpaka ukikaa ukifikiria sema eh bwana ile bwana kupona ile kama ngamia kupenya kwenye tundu la sindano mzee wangu. Ah ni baada ya ajali moja hivi. Ilikuwa Jangwani Sea Breeze. Nigongana na rider mwenzangu nilizimia. Hiyo ndio siku ambayo siwezi kusahau. Baka nilizimia siku ngapi mzee wangu? Nilizimia tu masaa kadhaa lakini bwana usiombee bwana mtu akwambia swala kuzimia sio swala rahisi. Sababu unaweza ukizimia sasa hivi, wewe unaweza kuzimia sasa hivi. Mpaka jioni bado yeye. Yaani hata unatembea hivi mtu anaweza kuona unatembea lakini uko bado akili yako. Hivyo sasa nakumbuka sana ile tukio. Amba Mungu anepusha na tukio kama lile. Hivi mzee wangu mimi ninavyofahamu ni mwoga, ninavyofahamu uko nafanya mambo haya bwana, ondekoe kirole yani bwana liwalo na liwe mzee wangu. Kama mbwai hiyo mbwai, fresh baridi. Wewe umeka role yani mzee wangu? Hapana. Katika kufanya inakuwa ina hatari kwamba yaje kufanya lakini kwa sisi ambao tunafanya inakuwa sio hatari kwa sababu tunajua nini tunafanya. Yeah. Nataka nifahamu labda kitu kimoja hapa. Kwa kitu ambacho unachokifanya serikali inawapa support vijana kama nyinyi? Serikali haijatoa support kwa maana mchezo hatujautambulisha. Sababu naamini kwamba mchezo kutambulishwa na pia serikali inaweza kutusaidia. Ila tu kwa sasa hivi niko naomba serikali itupatie viwanja kwa sababu michezo ipo mingi, kwa mchezo wa magari, kwa mchezo wa basketi, skate zile za kupanda zile na michezo mingi tu. Ila viwanja na kwa vigumu kwa watu wanatangatanga mtu mtaani. Lakini naamini kwamba siku moja ambayo serikali itaandaa viwanja watu wajitokeza kwa wingi sana kuonyesha vipaji vyao. Okay. Malizia hapa. Kuna vijana ambao wanatamani kuwa kama wewe, wanatamani kuwa na kipaji kama wewe. Wengine hawajazaliwa na vipaji. Je, mtu akitokea kama unaweza kumfundisha na je unamshauri kitu gani? Kumfundisha mtu yeyote mimi namfundisha kwa bure kabisa. Kwa hiyo cha msingi mwenyewe anahitajika awe na pikipiki. Na pia mkataba kuweka role yani. Hamna kuweka role yani ila tu awe na pikipiki na pia awe na gadi za mwili kwa sababu si advise gadi maana yani tunaweza yani naweza ndio maana gadi inakuwa mkongwe ni mkongwe tu. Kwa hiyo inakuwa helmet tu kongwe inakuwa muhimu sana lakini gadi sio muhimu sana lakini kwa mtu anajifunza anahitajika apate gadi na pia apate helmet ngumu inakuwa vizuri sana. Kwa ni bure kabisa. Bure kabisa kwangu mimi. Hapo waambie mashabiki zako ambao leo hiyo wanakuangalia hapa. Mashabiki zangu waangalie pale waangalie. Yeah, mashabiki zangu haikuwa rahisi kutimiza ndoto na ndoto haitimii kile rahisi kama mtu unavyochukulia unaweza sema tu ah Doni alifanya amna mbona kama iko hivi. Haikuwa rahisi, kila ndoto inaweza kukamilika kupitia juhudi zako na ukijali sana kumwomba Mungu kwa sababu Mungu ndio kila kitu katika ndoto. Kwa hiyo unahitajika tu mtu kama una ndoto yako usikate tamaa, pambania ndoto, ipo siku ndoto itakuwa kweli. Niwaambie wa Tanzania hapa kufollow kwenye jina gani Instagram? Ya unaweza kunifollow kwa Instagram yangu JHB Don Young King. Ya unaweza kunifollow kwenye Facebook yangu natumia jina JHB Don. Ya. Okay, mtazamaji Niba TV kama ulivyomsikia hapa mwanangu mwenyewe yeye mwanangu wa dhahabu nimekaa na mtu mzito. Yaani nikitoka tu hapa mimi na kamera zangu pikipiki wapi mzee wangu mpaka maskani. Ya Temeke moja hii. Ya. Eh bwana mimi hope utakuwa umeenjoy interview ya leo. Mimi naitwa Kasamalu Kasanova, Kasamalu _ jina langu pale Instagram za kunifollow behind of the camera kwa mnyao mmoja anaitwa Dabadabo Sunche Mtumbadi, mtoto jirani yako. Instagram atumia Dabadabo. Hii ni Ndiba TV. By the way unaweza kutufuatilia YouTube na Instagram kama Ndiba TV. We out now. Ndiba TV.